Ni ushuku gani kama hiyo? Unaendea miaka 7 unaenda kuangalia mwili, na sio kitu kitamuka mkuje nayo. Nina igiaga tu kwa nyumba tu na kujikutaga nikiwa na maombolezi. Nikiingia tu naendaga tu kwa jeneza babangu, naona ushuku mwingi sana. Hebu tueleze vizuri Susan. Hawa ni brothers wa your dad. Wamechukua mwili, wamezika, wamechukua pesa ya mazishi na wamekuachia jeneza. Ukaachiwa jeneza wewe. Nikawasiwa jeneza hii na misalaba 2. Tuanze kwa jina lako, hapa ni wapi na wewe unafanya kazi gani? Mimi naitwa Susan Wairimu Mutahi na hapa ni Kageraini Rwanyambo, na mimi hakuna kazi mimi nafanyaga kwa sababu mimi nakuaga mgonjwa, nasaidia na mtoto wangu. Rwanyambo iko katika kaunti gani? Nyandarua. Hivyo hapa ni Nyandarua. Hapa ni Nyandarua. Mko hapa juu mlisikia kilio yangu venye nililia kwa simu, kwa sababu nilipigwa picha na simu mkatumiwa, mkasikia huruma, mkakuja kuona venye mimi nakaa na jeneza hiyo ni ya babangu, ya mamangu ako nayo kwa mortuary. Hii nimekaa nayo miaka 13, ya mama iko na miaka 7. Sawa, sasa tunataka kuelewa hii maneno yote ilianza wapi, lakini kabla tufike hapo, tueleze familia yako, yani wewe na your brothers and sisters mulizaliwa mkiwa wangapi? Mimi tulikuwa tumezaliwa tukiwa 3. Brother yetu wa kwanza akakufa. Tumebaki na brother yangu Paul Kariuki ndio yako hapa. Sisi tuko 2 tu. Na tunatesekea kwa hii shamba kwa sababu hata yeye mnamkuta na huko analikuwa naenda kugojea kazi penye atapata. Akikosa tunakuja tu. Yeye akipata hata kitu akikuja akakuta tuna anatununulia hata kauga, tunapika tunakula na yeye kwa sababu hakuna mahali hata yeye anagojea kibarua. Na wewe uko na watoto wangapi? Mimi niko na watoto hao 5 na toshosho 6. Nyote mnaishi hapa? Tunaishi hapa, lakini mtu anaamka anaenda kujitafutia, wanarudi hapa jioni. Tuanze pahali hii safari yako unasema ya miaka 13 ilipoanza, kuliendaje? Sasa hii safari ilianzia brothers za babangu 2 ndio walinyakua hii shamba la grandfather. Wakasema babangu hana shamba. Tena bereni walikuwa nasema babangu aliuza shamba huko Nyeri. Vile walinipeleka kotini, wakasema babangu hajausha shamba, iko na kina mama mkubwa 2. Nikawaambia watupeleke huko ndio tuone kama nitapata haki zetu, tuweze kuteseka. Wakutupeleka, hakina teseka. Hapa niko sahi, mimi nimekaa kama skota kwa sababu nimekaa kwa title deed wenyewe. So ni nini kilifanyika kwa babako? Babangu alipigwa na stroke. Vile alipigwa na stroke, nikakaa na yeye kwa miaka 2. Mimi peke yangu nikateseka tu na yeye miaka 2 na mamangu. Mamangu na yeye alikuwa anagojeka pressure. Sasa vile tulikaa na yeye, babangu akafa. Lakini ndugu yangu ndio aliwaga mbele ya babangu, aliwachana miezi 9. Sasa vile babangu aliwaga, tukampeleka mortuary, tukafanya matanga. Sasa siku ya kuendea babangu kama ngoja kidogo, ilikuwa mwaka gani? 2012. Vile tulipanga matanga na kesho yake tuendee mwili, ndio tulisikia simu imekatazwa kushibiliwa. Na brother babangu ndio alijekuwa anajegesha hiyo jeneza iko kwa nyumba. Kwa hivyo alikuwa nataka tukienda Naivasha tumusike kwa kaburi. Mulisikia nini? Tulisikia kuko na mpango ya kusika babangu kwa kaburi. Mulikuwa mshafanya matanga, matayarisho yote, hivyo ni kumaanisha hadi ile siku mnaendea mwili mshachimba kaburi? Kama tulikuwa tuendea mwili, tulikuwa hapa kwetu, tulikuwa mkiendea mwili mnakuta shimo imeshibiwa. Sasa vile jana kama tumeendea kesho, ndio tulisikia na fununu ya watu. Tunagojea tuende Naivasha, babangu asiko Naivasha, hapa tutarudi. Sasa mimi na mamangu tukapotea, tukajifisha. Kwa hivyo masishi ikafika hapo.
Kwa hivyo kesho yake tukuenda. Kutoka hapo ndio alipaga masisi wakaenda kumsika sijui ni wapi. Susan, unataka kumaanisha hujui kwenye babako amezikwa? Hata sijui. Tujui. Tukiwa na ndugu yangu, watoto wangu, hatujui babangu wako wapi. Lakini jeneza tu ndio niko nayo tu, sijui. So, nyinyi mlienda hiyo mortuary mkatafuta mwili ya baba yenu mkakosa? Hata vile walituambia, hadi menewamba kwetu aliwapelekea vamet, wakamusika. Sijui alimusika wapi. Nina igiaga tu kwa nyumba tu. Na kujikutaga nikiwa na maoboresi. Nikiingia tu naendaga tu kwa jeneza babangu. Naona ushugu mwingi sana. Sababu mimi tu ndio nakuaga tu nashughulika na mambo yao tu peke yangu. Sasa naamkaga naendaga injinia naangalia mwili ya mamangu. Nikuwa sina matumaini nitamsika wapi. Nagojea tu Mungu anikumbuke. Mlipo kwenda pale mkapata mwili ya baba yenu haipo, imechukuliwa na ni akina nani walichukua? Ni babangu wadogo wawili na hiyo kijana yake pastor. You mean brothers were your dad? Ndio alimshukua akamsika huko, sijui ni wapi. So nini kilifuatia, ni hatua gani ambazo mlichukua? Mimi sishukuagi hatua kwa sababu sina kitu. Sasa mimi nikisikia wanafanya kitu mimi navumilia tu kwa sababu sina lolote. Na sina mtu wa kunishika nionyeshe njia. Hata mtu akinishika sina pesa. Haukuwauliza ni nini kinaendelea? Unajua hawezi karibia mimi. Kwa sababu huyo babangu mdogo alikuwa amekaa tu hapa. Alikuwa ametuhangaisha sana. Lakini Mungu alimshukua mwaka iliisha. Alikuwa anatuhangaisha, kwa hivyo sikukuwa naweza karibia mtu. Sababu nachapwa na kila watu, mpaka watoto wake. Nateseka. So wakati ulishindwa la kufanya, mshafanya matayarisho ya mazishi, mlikuwa mmenunua jeneza, wewe ukalichukua, ukaliweka kwa nyumba. Hii jeneza ya babangu ilijengewa kwa boma. Vile ilijengewa kwa boma tukakataa kusika babangu. Ndio walikuja wakashukua, wakaniwashia jeneza. Brother babangu akasema wezi, na pesa yenye zilikuwa zimetolewa matanga akabeba yote. Akasema wezi nipatia jeneza na nipatie mwili na nipatie pesa. Sasa akabeba hiyo. Hebu tueleze vizuri Susan. Hawa ni brothers wa your dad. Wamechukua mwili wamezika, wamechukua pesa ya mazishi na wamekuachia jeneza. Hivyo ndio walinifanya brothers wa babangu wawili. Ukaachiwa jeneza wewe? Nikawashiwa jeneza hii. Na misalaba mbili. Mbona misalaba miwili? Sasa hiyo msalaba ya pili ilikuja hapa juu mamangu. Sasa hiyo ilikuwa 2013, 2012. So kuanzia 2012 mpaka mamako alifariki 2019. Kuanzia 2012 mpaka 2019, hiyo safari imekuwa namna gani? Hiyo ilikuwa mzito sana kwa sababu hata kuko wakati tulipigwa na mtoto wa ndugu yangu huyu anaitwa Hana Rogoro. Alichapwa na hawa watoto wa brother babangu mdogo. Tukashukua jeneza, tukaenda mpaka kwa haraka nayo. Tulikuwa tunasema tutaenda mpaka kwa President Uhuru ndio tuone kama tutasaidika. Kwa hivyo tulikuwa tunapitia kwa shida mingi sana sana. Kuchapwa, kunyaganywa vitu zetu. Tulikuwa tunateswa sana na brother babangu. Sasa tufike pahali ya kifo cha mamako. Ni nini kilifanyika mpaka akafariki? Sasa kuko barua nilitumiwa na mwenye kununua shamba. Na hiyo barua ilikuwa ya 3 times. Barua ilikuja mwaka gani ama shamba ilinunuliwa mwaka gani? 2007. Babako akiwa hai? Babangu akiwa hai. Ndio babangu alipigwa na stroke juu ya ile mateso alikuwa ametesekea. Sasa hiyo barua nayo ilikuja baada ya babangu kukufa kwa sababu kuko watu walikuwa wananisaidia sana, wanatuma media. Vile
huyu mwenye kununua shamba aliona vile anashafuliwa, ndio alituma walienda wakili akaandika barua. Hiyo barua ndio mamangu kutoka hapo sukari ikapanda, inaaguka, inapanda, kwa sababu aniuliza mtoto wangu, kwa sababu sio mimi nauliwa, ni wewe, nitabaki na nani? Na mimi niko mgonjwa. Nikamwambia mama, sitakufa, sababu ndugu yangu hakuwa nakaa hapa, mimi niko nakaa na wazazi wangu peke yangu. Nikamwambia mama, sitakufa, nitakaa na wewe mpaka mwisho, Mungu amue nani atabeba. Nikajaribu tu kumuongeleshea, ndio Mungu alimpea miaka alikuwa tunakaa naye kutoka 2012, lakini alikaa kama mwaka moja tu na kitu ama miwili kutoka nileteo. Yeye ndiye alikuwa anaandikwa barua, lakini tulikuwa tunaona kwa sababu mimi natembea, ni mimi naambiwa nitauliwa. Barua ilikuwa inasema mtauliwa? Barua ilikuwa inasema mamangu amepewa masaa 25 kama ataenda kusema ajiudhuru hiyo maneno ya shamba ataona. Unajua kwingine Kiswahili kutafsiri kuna ni shida. Hiyo barua inaandikwa akikataa kujiudhuru kwa hii shamba ataona. Sasa vile mama aliona hivyo akasema sio mimi naambia ni mtoto wangu, kwa sababu yeye ndiye anaendanga, nikiitwa mahali mimi naenda. Unajua yani alikuwa mzee, angekuwa naenda mahali. Sasa tufike pahali alipoaga. Sasa aliaga tu na hiyo ugonjwa. Sukari inapata inaaguka. Hiyo siku ulikuwa wapi? Sasa nikwambia nimeteseka jua na kufiagia kwa hii mikono yangu. Hii nyumba unaona imekufia watu wawili. Sababu ndugu yangu alikufia kwa hii nyumba, alikufia kwa mikono yangu, baba yangu alikufia kwa nyumba. Wote wanakufia kwa hii mikono yangu, napeleka kwa mortuary peke yangu. Mama yangu nilipeleka peke yangu. Pole sana Susan. Sasa tumefika pahali ambapo mamako ameaga, mmeanza kufanya matayarisho, sio? Mimi mama yangu vile aliwaga, tukaanza maombolezo na tukaendelea vizuri sana mpaka na kanisa. Hata usikusikia ati rumors ati mamangu atakatazwa kusikwa. Vile asubuhi mzee mwingine akakuja mwenye tuliweka mamangu kwa mortuary, akaniuliza, Susan, umeendea vomit? Kwa sababu mimi sisikagi mwili hapa, mimi sijui mambo ya vomit. Nikamuuliza vomit ni nini? Ya headman. Nikamwambia sina. Tukatoka hapa mpaka kwake. Vile headman tulikutana naye kwa barabara, alianza kunichekelea. Mimi nikapanda hasira, nikamwambia kama uko na order unanichekelea nini, unipatie order. Akaniambia enda huko kwa police station unigoje. Nikaenda kwa police station, nikarudi nyuma, nikaenda kwa police station, akanipatia order. Nikakuta watu wengi, nikamwambia order ilikuwa inasema nini? Imesema mamangu hata siko hapa. Hata siko wapi? Sijui. Sasa vile nilikuja nikaambia watu hivyo, huyo mzee akaniambia tupeleke order mpaka huko, wasiende kushukua mwili. Tukapeleka order. Mlipeleka order wapi? Nyayo engineer. Kwa mortuary tukapeleka order. Sasa mama yangu ako na order, na ndio iliwakataza kushukua mwili. Wakati sasa mlipeleka order pale wakazuia mwili kutoka, nini kiliendelea baada ya hapo? Baada ya hapo kulikuwa mwezi wa 8. Hapo ndio uliletewa msalaba. Siku ya kupeleka mwili, ya kuendea mwili tukuja tusike, hapo ndio msalaba ilikuja na gari, kwa sababu unajua jeneza ilikuwa imepelekwa mbele ndio hadi atayarishwe. Sasa hiyo ambulance ilikuja na hiyo msalaba ikikuja kutukujia tuendee mwili. Vile masisi ilisimama, siniwashio tu msalaba mamangu. Na jeneza? Jeneza mama ako na jeneza, hata nguo za kuvalishwa ako nazo huko tu kwa mortuary. Unataka kumaanisha tukienda sasa hivi tutazipata? Sahi hata mkienda mtasipata zote.
Hii msalaba John, hujui aliko, na hii ya Hana ni ya mamako. Hii msalaba sijui babangu ako wapi, lakini msalaba najua mamangu ako kwa mortuary ya engineer. Sasa umeletewa msalaba. Ni nini kiliendelea? Matayarisho ilikatika na watu wakaenda nyumbani ama kuliendaje? Sasa vile tulikuja tukalete order, watu walikula, sababu kulikuwa vile watu wanaugananga kwa vijiji hivi, walikuwa mama walikuwa napika. Vile watu walisikia, hata watu wakisikia huko wakiwa kwa barabara masisi imesimamishwa, wanakuja kuangalia ama ni ukweli. Walikula tu. Walikuja, nikitoka mortuary kupeleka order, nilikuta watu wengi sana hapa wananigoja, wananiuliza mama shiko ni nini iliendelea. Nikawaambia tu si wamenisoea tu kuniwekaga tu ushungu, lakini washanikuambia nimepitia ushungu hili ushungu ya mtoto, sababu utazaa mtoto upate. Lakini nimeteseka vibaya mpaka nilikuwa hata sikuwa naambia watoto wangu, nilikuwa naamua pale mama wangu atafikishia miaka 7, mwisho wangu utafika hapo. Mama wangu atakaa kaburi mortuary, sina mahali ya kusika, sina matumaini nitasika mamaku. Nikiamuka niko maombolezi, naamuka naenda kwa mortuary naangalia mamaku. Ni ushungu gani kama hiyo? Unaendea miaka 7 unaenda kuangalia mwili, na sio kitu kitamuka mkuje nayo. Hata naendaka tu namwambia mama sio muka tu tuende nyumbani, nakuwa na ushungu. Pole sana Susan na jamii yako, poleni sana. Hiyo siku imeisha hivyo. Maisha imekuwa namna gani? Umekuwa mkifanya nini? Umeishi namna gani? Sasa nimeishi kwa ushungu, kuongea ukweli, natumiwa vitu zingine hata siwezi amini. Vitu inanishoma mwili, inaniandika kwa mwili. Nikiekea chakula nikule na kuraga kitu kimekuriwa. Unamaanisha nini? Nateseka. Hata ukiniona mkono penye nilikuwa nimedugwa hapa, ukiniona hivi nikupona, nilikuwa nimeshoma pande yote, lakini nimeteswa hii boma vibaya. Nimeteswa, niko vile sina mahali ya kuenda, mimi nateseka. Tunateswa kabisa na vitu hatuoni. Mimi siona kitu. Hebu tueleze sasa, tuingie katika historia. Ni nini haswa kinafanya babako asizikwe hapa, mamako asizikwe hapa, bradhako alizikwa wapi? Bradhangu vile nilikuwa na wagonjwa, vile alikufa mamagu, akaamua tumzike tu kwa kaburi. Au umeenda kwa chief ama wazee nyumba 10? Hao wote unajua, hao wajai kifika mahali ya kunipeleka kwa chief ama mamangu, wanaendanga kotini. Kwa hivyo hiyo chief tungeenda kwake, si ndio ananunua shamba. Hiyo chief ndio yeye ndiye alinunua shamba, na yeye ndiye aliandikia mamangu barua. Hiyo chief hakuna mahali tungeenda. Sasa unaenda kumstaki wapi? Na kwa bodi ya mashamba ya Nyandarua tungeenda, kwa sababu tunaenda na nini? Unasikia tulikuwa tu nimefinyiriwa sana na hiyo ugonjwa wa asasi, na mimi nilikuwa naendaga kibarua. Kulifika mahali hata wetu wa area hii watupeagi kazi, kwa sababu wataki kukosana na hao watu wa familia hii. Sasa tunateseka sana. Hiyo familia kwa niko na pesa? Wako na pesa, kwa sababu hii shamba ni kubwa sana, wameuza. Wako na pesa na maisha yao ni Nairobi, wako na makazi zao, wako na pesa sana, ndio wananifinyiria. Ulisema hii shamba, hebu nieleze, inaanzia pale inafika wapi huku? Inaanzia pale mpaka hapa. Na kushuka hivyo? Kushuka ni ile miti ni yangu, nilipanda. Sasa hii yote ndio unasema inafika wapi huko mbele? Uko chini kabisa. Nafaa niko nimefika huko kwa ile miti unaona huko chini. So ni tuseme hii ndio unasema ni kama eka 10 hivi.
Tutembee kidogo. Nimefika huko hiyo shamba ya grandfather. Hiyo ndio inazozaniwa. Hiyo ndio. Shamba ya eka 10 ndio imefanya mamako wakalala kwa mortuary miaka 7. Hiyo shamba tu ndio inafikisha mamagu hapo. Kabla tuketi ulikuwa umenieleza kwamba ulikuwa umetayarisha pahali mamako atapumzika hapa nyuma. Iko hapa nyuma ya nyumba. Hiyo simu nilikaa nayo miaka 2. Nilikuwa tunaona kama wanaweza badilika nisike mamagu. Nikawaambia na wasee niweke DC, nikapanda DC. Hiyo DC ndio iko hapo. Sasa ile ndizi ndio unasema ulikuwa umejipanga mkiwa familia hapo ndio mtapumzisha mamako. Pale ile DC tulipata kwa hilo simu, tulikuwa tunashimbia mamangu tumusike. Vile nilikaa nayo kwa miaka 2, wasee wakaniambia sio vizuri, hivyo ni vibaya. Ndio mzee mwingine akanipatia DC, nikapanda. Ulikuwa umeshtakiwa na kosa gani? Anti nakataria kwa shamba yenyewe na nilikuwa nataka kusika mzazi wangu kwa shamba yenyewe. Then nini kiliendelea? Sasa vile tulienda, jaji akawauliza nani aliandika order, kwa sababu sisi tukuwako nilikuwa ruhusa. Wakili wake akasema ni yeye aliandika. Mliandika aje mkasimamisha mazishi lakini sio mimi. Vile tuliendelea na hao, jaji akaniambia Susan, hao watu utawezana nao, enda utafute wakili. Akanituma kwa vida. Kwa vida nikaenda nikaitishwa barua ya chief ya kusema anajua babagu na ya wasee. Wasee wakanipea, chief akaninyima. Mwenye sasa hako akaninyima. Nikarudi kwa jaji nikamuelezea. Jaji yeye akaniambia niende kituo ya sheria. Huko kituo ya sheria nikaenda nikapewa wakili. Huyo wakili hajaenda kotini hata siku moja, ati anaenda kunifanyia kesi. So kesi imesimama ama namna gani? Kesi imesimama kwa sababu hatuitaki kotini, atufukuzagu, atuambiwe tusike, tumekaa tu hivyo. Ombi lako ni gani mama? Mimi ombi yangu ni kama naweza pata wakili anifuatilie hiyo kesi, aite mamangu mkubwa na mamangu mkubwa. Waulizwe kama walikuwa na shamba wako nayo wa babagu, kama wako nayo niwache kuteseka, niende nisike mwili wa mamagu. Kama hakuna, wasimame nigaiwe shamba na wazazi wangu wasikwe, kwa sababu mimi nateseka na wanajua nateseka na wanisaidie. Mwili ya mamako iko mortuary miaka 7. Bill ya mortuary nani analipa? Mimi sijui nani atanilipia. Mimi uzito unakuwa, sababu hata nikiambiwa saa hizi ni musike, biru nitatoa wapi? So naona tu atakaa tu kwa mortuary tu nateseka tu. Na ndio maisha inanikuwa mzito kwangu. Na siambiagi hata mtu. Hata mtoto wangu saa nyingine anaendaga kunitafutia, nikifikiria tu na kazi yangu ni kulia na kujiongelesha na shida. Maisha yangu ni nini? Na kwa hivi sasa hiyo bill unajua inaweza kuwa imefika pesa ngapi? Iko karibu milioni 1. Na sina mahali ya kutoa. Tuanze kwa jina lako. Naitwa Paul Kariuki Mutahi. Bwana Paul, hii mzigo mmebeba kwa muda mrefu sana. Itaisha siku gani? Sasa hii tungeomba fenye tunaweza saidika, tusaidiwe, sababu sisi tulifika mwisho tukiwa na usista wangu huyu na tumefurugwa. Kama mimi mwenyewe nishapelekwa mpaka Sharazo, mpaka kwa seli juu ya hii kesi ya shamba. Naona na hiyo wakati mamangu alikuwa hai. Sasa kile mimi nasauliza ndio hii mzigo ituondokee, ni tusaidie tu. Wakati unaamka kila asubuhi ama unapoenda kulala na unajua mahali mamako amelala ni pale kwa mortuary, unaichukulia namna gani? Hata sipatagi usigisi. Kulala ni shida, sababu nikilala tu hivi mimi naonaga tu picha ya mamangu mahali amelazwa tu hapo mortuary. So bizuweza hata chakula tunakulaga ati inafika kwa tumbo vizuri, sababu tuna mafikirio mingi, tunawaza kuhusu mama yetu. Na wengine wanaona mama zao fenye waliaga walipumzishwa vizuri. Kama sisi
Fenye tulimu haki yetu, lazima tunakuwa na hiyo huzuni mingi sana. Na hatuna mahali ingine tunaweza peleka huyu mama yetu. Sisi tumezaliwa hapa na hakuna mahali ingine sisi tunajua. Ndio nilikuwa nataka kuuliza, kwenu ni wapi? Kwetu ni hapa. Hapa Kageraini. Koti kaeza, yani tuseme mko kotini, koti iseme muende kwenu. Mtaenda wapi? Hakuna mahali ya kuenda. Sisi tumezaliwa hapa. Hatuna mahali ingine sisi tunajua. Hapa ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani. Tumezaliwa, tukalelewa hapa. Tukapata familia zetu. Kama mimi niko na familia lakini iko mbalimbali kujitafutia vibarua zao. Sasa unaona sasa mimi hakuna mahali ingine sasa mimi tunaweza enda tutoke hapa. Mnataka tu kupumzisha mama yenu kabisa. Tukipata tu hiyo nafasi tupumzishe hiyo mama yetu, hiyo ndio itakuwa furaha yetu. Na sasa hiyo kilio ya roho zetu sasa ituondokee hiyo. Miaka 7 mmekuwa wapi na huu mzigo? Tuko tu hapa tu sababu hatuna mahali ingine tunaweza enda. Tunapelekwa kotini, tunarudi tu hapa tu. Sasa hakuna mahali ingine tunaweza kusema tumeenda. Hatujawahi toka hapa kwa hiyo muda yote. Ile nini? Hii ni choo yetu hiyo. Iko karibu kuanguka. Sasa na kama hatuna hiyo nguvu ya kujegesha ingine, naona mpaka hata nyumba inaruka mabati, nguvu hatuna hiyo ya kufanya hiyo repairs. So ni ile shida tumepitia. Kama mngekuwa mmempumzisha tuseme pale ambapo mlipanda ndizi, maisha ingekuwa na tofauti gani? Maisha ingekuwa na tofauti sababu tungekuwa tunajionea kaburi ya mama yetu mahali tulipumzisha yeye. Basi tuwe roho zetu iwe imeridhika. Yaani maisha yamekuwa magumu hivyo mama? Imekuwa magumu. Juu hata kula ni shida. Kukaa ni shida. Mimi nataka tu namuomba muingie kwa nyumba. Na kama mimi nakaa nje. Mpaka penye tunakaa tunanyeshewa. Juu nakiona pesa kidogo nanunua bati moja. Nashindwa kabisa mwaka mwingine inaisha. Inateseka vibaya sana. Umesema ile nyumba ni ya nani? Ilikuwa babangu. Hapo ndio umehamia? Sijahamia hiyo. Brother yangu wakati yenye alikuja. Na kwa sababu hakuwa nakaa hapa. Nikawaambia watoto wangu ndio walikuwa nakaa huko. Vile mmoja alienda Nairobi. Huyo mwingine akasema acha niwazie nikoe nyumba. Kaenda akakoboa nyumba sababu hawezi jenga hapa. Hawezi jenga kwa sababu atajenga wapi na tuko kwa yenyewe. Na unasema wewe ulizaliwa hapa? Tulizaliwa hapa sisi watatu. Tukalelewa hapa. Tukasalia hapa. Ndugu yangu huyu ako na watoto watatu. Huyo ndugu yangu mwingine hivyo. Sasa nieleze, hii shamba ni ya babako ama ni ya grandfather wako? Ni ya grandfather. Kwa hivyo babangu anafaa kugawa hapa. Na brothers wake hao ambao wanasema msizike babako hapa, wanafaa kuwa wapi? Wanafaa tu kugawa kwa sababu ni saba ya baba yao. Na wote ni wangapi? Walikuwa 5. Hao 2 wako huko Nyeri. Wako na mashamba lao na wako na mashamba kubwa. Sasa hao wakasema hao 3 wagawane kwa hii shamba. Sasa ndio waliona mahali ya kunyaganyia babangu. Vile hao waliwaga. Mabradha sawa waliwaga. Sasa nimeelewa. Na I hope pia mtazamaji ameelewa. Koti imetoa amri yoyote? Koti ilisema nisitaki kifo ya babangu ndio nigaiwe mali ya babangu. Na brother babangu akaambiwa nisirudi kukuona kwa hii koti. Sasa kutoka hapo ndio nakuambia tu kurudi kotini. Tujairudishwa kotini kutoka 2019 tujairudi kotini tena kutoka 2019. Na ndio kuko mahali nilifika nikauliza kwani dunia hakuna watumishi wa Mungu tu? Wasikia kilio yangu, wakuje tu kwa iboma, walie na sisi. Ndio Mungu alinipea mmoja, huyu amefika. Huyu ndio naliaga na mimi. Nikienda mahali anaenda na mimi. Lakini Mungu tu alinikumbuka juu mmefika. Nakumbuka wakati mama yao aliaga.
tulikuwa tumekuja kama kanisa, tulikuwa tunakuja mazishi kulingana na kawaida vile watu wanaenda kama mazishi. Tulipofika kwa hapa kwa boma, tukasikia kuna oda imeletwa, mama yao atazikwa. Sasa hiyo tulikuwa tunasoma na msichana wake, alikuwa mshirika wangu. Sasa tumekuja kama kanisa. Tulipofika hapa tukasikia mwili haitazikwa kwa ile ndizi kwa mahali pale. Palikuwa pamechimbwa shimo. Sisi ni kweli hatukuwa na dhambi, sisi tukarudi nyumbani. Kwa sababu oda ikikunja hamna la kusema. Tuliporudi nilichukua jukumu ya kusimama na wao. Na ikafika mpaka mahali kesi, mama akaenda mpaka akapatiwa kesi, akapatiwa wakili na serikali. Kulingana na vile mama alituambia kesi, wakaenda na wakawaini kesi. Na ikakuwa wakati mpaka mama ameitwa mpaka Nairobi, sisi tukaenda mpaka huko. Tukaona ile mambo imepangwa, akasema ati kesi ilikuwa imesemekana irudi nyumba. Na nikauliza hao kesi inaweza rudi nyumbani, na kesi wamewini tayari. Kumaanisha wakuja wazungumze kinyumbani. Walidhibiwa kuja kuzungumza kinyumbani, na ni ile nyumbani ambayo hawasikilizani. Sasa kutoka hapo hiyo mambo ikagonga mawe na wakashindwa la kuenda. Kwa hivyo unatuhakikishia kwamba unajua kwamba mama wa hii familia amekuwa kwa mortuary miaka 7? Si kunjua amekuwa kwa mortuary miaka 7. Kwa kila mwaka ninaendaga huko mara 2 kumuona. Na hata juzi nilikuwa huko kumuona. Tumeenda msichana wake, tumeenda na mama. Najua hawaigiagi, mimi naingiaga na waona. Najua huko. Wewe ni mchungaji. Ni wasia gani ambao ungetoa kwa hii familia ambao wanazozana na familia zingine ambazo wanaweza kuwa wanapitia mambo kama hayo? Wanaweza kosa kuwa wamepitia hadi kufikia miaka 7, manake hiyo ndio rekodi yenye mimi nimeona ikiwa ndefu sana. Lakini kuna watu bado wanazozana kwa kesi kama hii. Utawaambia nini? Nikiwaambia mambo ya kuzozana juu ya shamba ni kitu baya sana. Hata kama wenye wanazozana shamba na wamekataa na hii shamba, watazikwa 3/6 na bado wataacha imchanga. Ni vizuri watu waketi chini na wasikizane na kila mtu apatiwe kibali chake na mambo itakuwa sawa. Hivyo ndivyo mimi ningesimama kama mchungaji, kama watu, hata kama sio hii familia peke yake. Na mimi najua wachungaji wengi hata wakiona nikiongea mambo, wengi watashangaa. Mimi mwito ambaye nimeitwa sio ya mtu, nimeitwa na Mungu. Na nimeitwa nisimame na kila shinda yoyote ambayo iko na mtu. Kwa hivyo ningeomba tu, juu najua watu wengi wako na shinda hata ya mashamba. Watu wakubali, brothers and sisters, wasikilizane. Kila mtu anapatiwa kibali chake na anafanya vile inastahili. Mambo kama hii ya kuweka mama kwa mortuary miaka 7 na wamekataa naye azikwa. Hata mimi kama ni mimi siwezi kubalia baba yangu au mama yangu akazikwa kaburi. Itakuwa unaonyesha watoto wako, shosho yako alizikwa mahali fulani, grandmother yako alizikwa mahali, maito yako alizikwa mahali fulani. Ni vizuri kuonyeshana kaburi ya mtu. Saizi wakikuja waulizwe watoto wa huyu mama, wakati watakapokunja, maito alizikwa wapi? Mortuary tunajua kaburi inaenda inajaa na inatawanyika, alafu inaanziwa upya. Wataonyeshana wapi? Kama huyo baba yao hawajui kwenye alienda, saduku kwa nyumba, watafanya namna gani? So nikiomba tu, mimi ningeambia watu kama hao, wacheni watu wasirikizane na mtu aonyeshwe mahali palipo. Kama hauna uwezo ya kununua kwa shamba, hapo mulelewa ni nasari, Mungu atawasaidia, utaenda kununua kwako. Niruhusu tu nikuulize, juzi ilikuwa siku ya kukumbuka na kusherehekea kina mama. Wakati hiyo siku inapofika kila mwaka, miaka 7 imepita, kila mwaka tunasherehekea kina mama. Wakati hiyo siku imefika na unasikia ni siku ya kusherehekea kina mama, na unajua mamako pahali amelala, huo mzigo unakuwa namna gani? Hiyo mimi nasherehekea tu machozi. Hakuna ati furaha niko nayo ati hiyo ni siku ni ya mamangu. Hiyo ni siku yangu ya machozi, kwa sababu naona kuko watu wanasherehekea mama yao na mimi nasherehekea tu maiti iko kwa mortuary. Hapo ndio ushungu nakuwa mingi. Kesi ikaweza kutatuliwa na aweze kupumzika vizuri, roho yako itatulia sana. Hata sijui nitatafuta kitu niende kwa nyumba ya Mungu nirudishe shukrani.
kwa sababu nitakuwa naona tu kama Mungu amenikumbuka vyenye alikumbuka Hana Elikana. Nitarudi kwa nyumba ya Mungu tu nishukuru. Nataka uongeleshe watu wawili. Kuna mmoja ni rais wa mawakili anaitwa Faith, na Chief Justice anaitwa Martha Koome. Waongeleshe. Naomba tu President wa mawakili Martha Koome, wewe ni mama kama mimi. Mimi ni mtoto wa mama, nakuriria tu. Hata kama unaweza kuja kuona venye mimi nateseka, kuja uone. Munisaidie tu nipate haki yangu. Munisaidie tu, namuomba tu. Musikie huruma. Miaka hiyo yote naendaga kwa mortuary kuangalia kitu akiwezi toka huko kwa muza kiniogereshe maiti ya mamangu. Nasikia ushugu. Na kama na wewe ni mama kama mimi, uko na huruma ya Mungu, nisaidieni tu nisike wazazi wangu na nipate haki yangu. Na hawa wamesika mwili ya babangu wafuatwe, wanipatie haki ya mamangu. Hata kama ni mfupa moja tu nipewe, niweke kwa jeneza, nitakuwa nasema tu hii mfupa ni ya babangu na nimefika babangu, nitasikia tu raha. Wewe nisaidie tu Martha Koome, munisaidie. Mimi naamkaga asubuhi na maombolezi, mwaka ikaisha. Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu, munikumbuke. Peana nambari yako ya simu mam, ili mtu ambaye anaweza kusaidiana na wewe aweze kukufikia. 07 05 07 42 19. Na iko registered na jina ya nani? Susan Wairimu Mutahi. Pole sana mam, na tunatumai kwamba hiki kilio kitafikia ofisi ambazo zinahusika. Tukianzia na board ya mashamba hapa Nyandarua. Kesi pahali iko katika koti gani? Mlimani High Court. Nairobi. Nairobi, na mawakili na vile vile watu ambao wanaweza kusaidia kutatua hii kesi. Sijui wazee wa nyumba 10 hii area wanasema nini, manake watahusishwa. Watu wanasimama na sisi juu wanaona vyenye tunateseka, lakini kukaribia ndio shida. Lakini si kuita hata moja. Niona tu kuko wakati walifika wakaugana wakuja watushome. Sasa roho yangu ijawai. Nani hao? Watu hapa walikuwa na huyu babangu mdogo alisema ati nimelete mugeke. Sasa wakashanyana. Tuko tunajua watu ati kuko watu ije. Sisi tukarara. Kitu saa 6, saa 5 na dakika 40 ndio nisikia mlango ikifujwa. Lakini ni askari juu mzee hapa wa nyumba 10 vile aliona kabisa tutauliwa, alipigia chief. Chief akapigia komanda hapa Rwanyambo, ndio walikuja. Hao ndio walitusaidia tugeshomea kwa nyumba, kwa sababu walikuwa watu wengi sana. Nitoka ije sikuamini ati ni sisi tulikuwa tuna famiwa na watu hao wote. Na kiini cha haya yote ni shamba. Ni shamba tu. Mimi kifo kenye mimi napitia kwa ushugu ni shamba tu. Sasa wanawapea alternative gani, ama wanawapea uamuzi gani mwingine? Mtafanya nini? Nani? Hao ambao wanataka muondoke hapa. Hakuna uamuzi yao tu ni tuondoke. Sijui. Hakuna mahali wanasema tuende. Wanasema tuondoke kwa shamba lao. Suppose kuna mtu atatazama aseme mimi niko na pahali naweza kupea upumzishe mamako, hata ukitaka kukaa hapo ukae, unaweza kubali? Naweza kubali juu mamangu sio kama babangu. Mamangu siwezi kubali kusika mahali ingine kwa sababu hii ni shamba la baba yake. Kwa sababu nikimzika huko nitanyaganywa shamba. Lakini mamangu ninaweza mfumushisha ndio maombolezi ya mamangu ishe, nikae na maombolezi tu ya babangu. Mimi naweza kubali ndio roho yangu ipone. Tuko family, I'm standing in the middle of this contested piece of land which has caused this family not to bury their mom. She has been in the morgue for the last 7 years
And where is their dad? They don't know because of this piece of land. Who will come to the rescue of this family? My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Let's do what we do best, work with this family.